na kujia moja kwa moja mubashara kutoka katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi, ambapo leo hii na siku ya kesho ni siku ambazo zimeteuliwa na shirikisho la riadha humu nchini, Athletics Kenya, makusudi kuweza kuandaa zoezi la kuwachagua wanariadha watakaowakilisha taifa katika mashindano ya riadha ya dunia yatakayoandaliwa huko Oregon nchini Marekani, alafu baadaye mashindano ya Jumuiya ya Madola yatakayoandaliwa nchini Uingereza huko Birmingham kuanzia tarehe 28 mwezi ujao hadi tarehe 8 mwezi wa Agosti. Na tupo hapa makusudi kuweza kuletea picha kamili ya jinsi mambo yalivyo. Kama unavyotizama, tuko katika uwanja huu wa Moi Kasarani, ambapo wanariadha kadha wa kadha wanajitokeza makusudi kuweza kushiriki katika zoezi hili. Hali ya anga pia unaiona sio mbaya kabisa, na sio pia jua haijawaka, kulikuwa na manyunyu na rasharasha kidogo, lakini kwa sasa mvua yenyewe imepusa. Wananchi pia wanajiandaa makusudi kuweza kukuja katika uwanja huu na kushuhudia wale ambao watakaoteuliwa kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Leo hii katika uwanja huu wa Kasarani itakuwa ni zamu ya wanariadha katika mbio za mita 5000 kwa wanaume, ambazo zitaanza mwendo wa saa 1 takriban na dakika 10, saa 7 na dakika 10 ndo tukio la kwanza litakapokuwa likianza mbio hizo za mita 5000 kwa wanaume. Kisha baadaye mwendo wa saa 7 na dakika 40 ni mbio za mita 200 kwa wanaume, kwa wanawake. Kisha dakika 15 baadaye itakuwa ni mbio hizo hizo za mita 200 kwa wanaume. Alafu mita 1500 kwa wanawake zitafanyika mwendo wa saa 8 na dakika 10 kabla ya mbio za mita 10,000 kwa wanawake pia kufanyika mwendo wa saa 8 na dakika 25. Alafu pia tutashuhudia mbio za mita 3000 kuruka viunzi kwa wanaume mwendo wa saa 9 na dakika 10. Alafu mbio za mita 800 kwa wanawake pia zitashuhudiwa mwendo wa saa 9 na dakika 30 kabla ya mbio za mwisho kabisa, zitakuwa ni mbio za mita 400 kwa wanaume. Na wale ambao wanatarajiwa kufika hapa leo hii si mwingine katika mbio hizi za mita 500 ni Helen Obiri, ambaye pia ni mshindi mara mbili wa mbio za dunia. Helen Obiri ni mshindi wa mbio za dunia, mshindi wa mita 5000 mwaka 2017, hali kadhalika mwaka 2019 aliweza pia kuandikisha rekodi ya rekodi ya mashindano hayo ya dunia, na pia akaweza kushinda katika mbio za mita 1500 kwa wanawake alipo alipomaliza watatu mwaka 2013 pia. Na itakumbuka kwamba pia aliweza pia kuwahi kushinda mita 300 mwaka 2012 katika mashindano ya ndani kwa ndani, na kumaliza pia wa pili katika mbio hizo mwaka 2014.